Msikilizaji wa Bongo FM pamoja na mtazamaji kwenye upande wetu wa digital Bongo FM TZ, tumefika sasa kwenye segment muhimu kabisa kuitwaga High Table. High Table ni sehemu ambayo tunazungumza na watu wenye ulemavu ambao wamefanikiwa, na lakini pia tunaangalia safari yao, wamewezaje kufanikiwa na vitu vingine vyote kama hivyo. Najua utashangaa kuniona hapa leo. Nimeamua kutoka nje ya studio kabisa kwa ajili ya kuja kumfuata mtu mwenye ulemavu mwenzangu, kumwangalia ye amewezaje kufika alipofika. Ana vitu vikubwa sana vingi ambavyo mimi na wewe tunapaswa kuvijua. Niko leo Mbezi kwa Robati. Nimemtembelea ndugu yangu anaitwa Emmanuel Mzena. Ninayo mambo mengi sana ya kuzungumza naye. Emmanuel, habari yako bwana ndugu yangu? Kwema Kwema, sijui. Niko vizuri. Hapa ni Bongo FM. Karibu sana ndugu yangu. Asante, na wewe karibu nyumbani bwana. Nimefurahi sana. Nimekunywa chai nzuri sana leo. Karibu sana. Emmanuel, nikikusikia hapa na kusikia unazungumza tofauti na mimi ninavyozungumza kawaida. Kwanza natamani kufahamu una aina gani ya ulemavu? Kwa majina yangu kabisa kamili naitwa Emmanuel Paul Mzena. Ni mtu mwenye ulemavu wa aina ya cerebral palsy, na ila sasa kwa aina yangu ya ulemavu mimi ninavyosikia kwamba ina affect hadi ubongo. Ila namshukuru Mungu kwamba haijaniaffect ubongo, imeniaffect speech na vilevile imeniaffect katika upande wa viungo vyangu haviko sawa kivile, lakini kufanya kila kitu naweza kufanya kama watu wengine. Wow. Mimi sitaki nikupe pole kwa sababu hiyo kwangu mimi naichukulia kama neema. Unajua kuwa na ulemavu, mimi kwangu naona kama neema kwa sababu Mungu akikupa ulemavu akunyimi mwendo. Na kama kwako wewe Mungu ambavyo hajakunyima mwendo, kabla tujafika huko, natamani kujua historia yako ya kimaisha. Ulizaliwa wapi mpaka kufikia sasa ambapo umefika? Nilizaliwa Ilala. Nakumbuka tu Ilala. Mwaka wa 1999, mwishoni kabisa. Wow. Na safari yako ya elimu ilikuwaje? Safari yangu ya elimu sasa hapa kidogo siwezi kusema kwamba ni changamoto, lakini kwa neema ya Mungu tu naweza kusema kwamba changamoto zilikuwepo na vilevile Mungu alinisaidia kipindi naanza shule ya msingi.
kwanza nimesoma shule ya Gift Secondary Primary School, Primary School Gift, ambayo ipo Mbezi kwa Msuguri. Katika elimu yangu ya msingi kidogo kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, kwa kuwa kipindi hicho watoto wenye ulemavu hawakuweza kupelekwa shuleni. Kwa hiyo changamoto nyingi nilipitia changamoto nyingi sana ambazo mimi mwenyewe kipindi hicho sikuzijua. Na vilevile kipindi hicho wanafunzi wenzangu waliniona mtu wa tofauti sana kuliko mwingine, kwa kuwa mimi ndio mtu pekee niliyokuwa mtu mwenye physical disability katika wanafunzi wote shule nzima tuseme. Mimi nilikuwa mtu wa tofauti sana shuleni. Vilevile darasani hivyo hivyo, Mungu alinisaidia. Nilikuwa sifanyi vizuri sana darasani, kusema kwangu sifanyi vizuri sana darasani, lakini kwa kumaliza elimu ya saba kwa baraka za Mwenyezi Mungu nikapata daraja la B katika mtihani wangu wa taifa. Na sekondari ukaenda wapi? Sekondari nilienda shule moja inaitwa Greenacres Secondary School. Ipo Mbezi Beach Africana. Wow. Na baada ya pale advance sasa hiyo form 5 na 6 ndo ukaenda Danili Benjamin Mkapa, si ndio? Ni sahihi kabisa. Na mimi ndo nilikujua kuanzia hapo. Sasa wakati uko Benjamin Mkapa kwenye mitandao kipindi fulani ulionekana ukiwa umekutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza nieleze ile hali ya kukutana na rais tu, wewe ulijionaje? Ulijihisi vipi siku yako ile ulipokutana na rais? Cha kwanza niona kama ndoto kuonana na mtu mkubwa. Sikutegemea kwamba ni siku hiyo itakuja kutokea, lakini niseme tu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Hakika. Yani kila kitu baraka za Mwenyezi Mungu tu.
jamani, ni ninapenda kuwashauri walemavu wenzangu na watu wengine, mwombeni Mungu sana kwa kila kitu, maana yake Mungu ndio kila kitu kwa sasa na hata milele. Kwa hakika, na Mungu ndio kila kitu, anasababisha haya mambo yote yanatokea. Hata kukutana na mimi na wewe hapa ni Mungu tu ameweza kutusaidia. Sasa ulipokutana na rais ulimwambia unataka uzungumze naye peke yako, mzungumze wawili, ule ujasiri ulipata wapi mzee? Ujasiri nilipata tu kwa kuwa mimi najiona mtu tofauti sana na wengine, najiona mtu tofauti sana. Kwa maana hiyo utofauti wangu ndio ulionipelekea kwamba niweza kuongea na hizi personal issues na vilevile kwa mambo mengine. Na wakati tunazungumza, mimi na wewe tumeanza kuzungumza muda mrefu kidogo, uliniambia una ndoto za kuanzisha taasisi yako. Taasisi ni kitu kikubwa sana, na kabla sijagusa kuangalia kwamba taasisi yako sasa hivi imefikia wapi, naomba kufahamu taasisi yako wewe ukishaanzisha itakuwa inajihusisha na vitu gani labda? Taasisi yangu kwa jinsi itavashughulika nayo ni taasisi ya watu wenye mahitaji maalum kama mimi. Najua kabisa kwamba kuna walemavu hadi sasa hivi wamefichwa ndani na vilevile naomba tu kwamba kwa wazazi waliowaficha watoto, na washauri tu kwamba walete wawatoe watoto wenye ulemavu nje, ili mradi kila mtu aweze kujua kwamba watoto hao wapo na vilevile wajue namna ya kuishi nao. Kabisa, ni jambo zuri sana. Msikilizaji na mtazamaji wa Bongo FM, anachokisema Ima ni kitu ambacho mimi nimekuwa nikikishuhudia sana. Kuna watu ambao wana ulemavu, lakini mpaka sasa hivi unakuta mtu mpaka anakuwa mkubwa hajawahi kusoma kokote, hajui chochote, yani yeye anafungiwa ndani. Kuna wazazi wanaona kuwa na watoto wenye ulemavu ni kama mikosi au ni kama nini. Taasisi ya Ima nadhani itakuwa ni mwanga wa kuwaondoa watoto hao. Natumaini kwamba baada ya kuanzishwa basi watu wenye ulemavu wa vijijini kule na maeneo mengine ambao wana mtizamo mbaya kabisa watakuwa wameonekana. Jamii ya watu wenye ambayo inamiliki watu wenye ulemavu ita feel proud na kuwaonyesha watu wenye ulemavu hao, ili kuhakikisha wanatimiza ndoto zao. Kama tusingesoma, mimi kama nisingesoma leo hii nisingekuwa mtangazaji kama hivi. Usingeniona kama hivi ambavyo unaniona au unavyonisikia, lakini nimeweza kusoma mpaka chuo kikuu. Ima, ulifika chuo kikuu wewe baada ya kutoka Benjamin Mkapa. Ulisomea nini pale? Kwanza nipende kutoa
shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa chuo cha Tumaini Dar es Salaam almaarufu kama Datu kwa sasa, kwa kuwa imepewa nafasi ya sasa hivi ya kuwa chuo kamili, kama chuo kamili kinachojitegemea. Kwa maana hiyo sasa mapokezi yake yalikuwa mazuri na vilevile hamna mtu yoyote alinibagua kwa kuwa kabla yangu mimi kulikuwa kuna wanafunzi ambao walikuwa wana ulemavu, wengine wa viungo, mwingine wa wheelchair. Kwa hiyo pale Datu ulisomea nini pale Datu pale? Datu nilisomea HR, Human Resource Management. Kwa Kiswahili inaitwa rasilimali watu. Na umemaliza mwaka gani? Nimemaliza mwaka huu juzi hapa juzi, yani kama mwezi wa saba. Na umeshahitimu kabisa graduation? Ndio. Wow, jambo kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi uko tayari kuajiriwa na kutumikia umma wa Tanzania? Ndio, nipo tayari kuajiriwa na nipo tayari kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Jambo zuri sana. Sasa najua katika maongezi yenu na Mheshimiwa Rais enzi hizo mlizungumza mengi sana. Mimi naomba nikupe nafasi hii angalau umsalimie Mheshimiwa Rais na umwambie chochote kile ambacho unadhani yeye akikisikia anaweza kukumbuka na kukusaidia pia. Cha kwanza nimpe hongera kwa kupita kwa urais mwaka mwingine tena, awamu nyingine tena, na vilevile na jambo moja, mama, kama utapata nafasi ya kunisikiliza au kuona hii interview najua una mambo mengi ya kufanya. Naomba ile hali yako ile ukamilishe, hilo tu. Sina ombi jingine zaidi tu
ya kwamba ile ahadi yako ile uliniahidi uikamilishe, na vilevile kama kutakuwa kuna nafasi yote ya kazi, naomba vilevile msaada wako, Mheshimiwa Rais. Kwa hakika nadhani hizi salamu ambazo umemtumia zitamfikia kabisa, na tamani kuona siku nyingine hiyo ahadi imetimizwa. Jicho langu sikio langu lingetamani kujua, lakini naambiwa ilikuwa ni mazungumzo yako baina yako na yeye. Una kipaji gani kingine ambacho ukichana na hivi elimu na vitu vingine ambacho unacho unataka kutuonyesha? Mimi kusema kwangu naimba kidogo, sio sana. Naimba tu jamani, kidogo, sio sana. Tupe kidogo. Kwanza umesema unaimba. Unaimba nyimbo za aina gani? Nyimbo za aina zote tu. Kwa hiyo hapa unataka utupe wimbo wako au una wimbo wa msanii ambaye unataka kutupatia? Bado sijafikia uwezo wa kutunga nyimbo. Sina uwezo huo kwa sasa. Basi tupe ya msanii yoyote yule ambaye unampenda. Napenda kuimba wimbo wa Joel Lwaga. Na nyimbo ambayo inaitwa Nafasi Nyingine. Mavumbi umetoa yote, aibu umeondoa yote, uliniita mwana, nilikupa mtumwa, umenifundisha nafasi ya juu sana, na umeniketisha nafasi juu sana, na uteka wakati uliopita, na furahia ujao, na uteka wakati uliopita, na furahia ujao, umenipa nafasi nyingine. Ungetamani kukutana na Joel Lwaga labda? Yeah. Mmoja ya wasanii wangu mpendwa wa nyimbo za Injili Tanzania. Bwana, popote pale ulipo Joel Lwaga, hii ni ombi letu bwana sisi Bongo FM kupitia kipindi maalum cha Special Zone. Emmanuel Mzena angetamani kukutana na wewe angalau muyajenge mambo kadhaa, na miongoni mwa mashabiki zako wakubwa sana. Kwa hiyo hii iwe nafasi yako bwana kumtafuta bwana Emmanuel Mzena ili mziweze kuzungumza na iweze kuwa inspiration kwake. Naam, sasa turejee katika swali letu lingine. Una nini cha kuiambia jamii ya Watanzania ambao wanakutizama na kukusikiliza? Kitu ambacho nachopenda
kuambia kwamba kila kitu kina sababu yake hapa duniani. Kwa maana hiyo hawezi jua huyo mtu wako huyo ambaye ni mlemavu anaweza kuja kuwa mtu mkubwa baadaye, labda anaweza kuja kuwa kiongozi mkubwa, kuwa kiongozi mkubwa baadaye, kwa sababu kila mtu ana kusudi lake duniani. Maana hiyo naomba tu wazazi walezi kama kuna mtu ambaye ana ulemavu, especially watoto, naomba sana watolewe nje na vilevile jamii iweze kutambua kwamba hao watu hao wapo, na vilevile kwa mambo mengine yatakayoendelea mbele huko. Shukrani sana. Asante sana. Sasa asante sana. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yametuwezesha watu wenye ulemavu kufanya vitu vingi sana. Kwako wewe ni vifaa gani vya kiteknolojia ambavyo ukivipata unaweza kusurvive vizuri kuliko sasa hivi? Katika teknolojia ni sio mwongo katika teknolojia. Mimi vifaa bado sina uwezo mkubwa wa namna ya kutumia vifaa hivyo, lakini nikipata muda wa kufundishwa nitaelewa vizuri na mambo mengine yataendelea vizuri tu. Nashukuru sana. Asante. Tumezungumza mengi sana. Umeimba, umefanya vitu vingi hapa pia. Kwenye upande wa michezo, kwanza unafuatilia michezo, lakini pili, kama unafuatilia michezo, wewe ni shabiki hasa wa timu gani hapa Tanzania? Mimi ni shabiki wa timu ya Simba. Haya. Simba Sports Club. Kwa kuwa sasa hivi kuna changamoto, lakini ni timu ambayo tokea mtoto, yani ni timu ambayo iko hapa moyoni. Producer wangu Meme the Best anafurahi sana anapokusikia hivyo bwana, naye ni timu yake, ni mshabiki mkubwa sana wa Simba bwana. Kwa hiyo yani hapo naona mambo bam. Baada ya hapa mtakuwa na mazungumzo mazuri sana. Yes. Lakini sasa kwa mfano inatokea mtu anataka kukusaidia chochote kile, huwezi jua wewe ungetamani kupata nini yani ambacho yani utakuwa poa zaidi? Siwezi jua huyo mtu huyo
atakujaje? Kwa staili gani? Siwezi jua. Lakini kitu ambacho ninachoomba wadau mbalimbali wa Tanzania ambao wana moyo kunisaidia katika ndoto yangu kubwa ile nilizungumza na Mheshimiwa Rais ya kwamba taasisi tu jamani, taasisi, kwa kuwa taasisi hiyo mimi naona huo ndio wito wangu. Mungu alinijali kusaidia watu wenye mahitaji maalum, na vilevile sio tu watu wenye mahitaji maalum, na watu wengine ambao wanazo changamoto. Kwa hakika. Sasa hapo kwenye taasisi unahitaji vitu gani labda kwenye taasisi yako upewe? Kwa sasa bado tunashughulika na masuala ya usajili, usajili na cheti cha utambulisho na kwa maana hiyo vitu ambavyo ninavyohitaji kwa sasa ni ofisi, furniture na usafiri wa kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Sawa. Ima mimi nataka sawa. Swali la mwisho muhimu. Sawa, tuko poa? Okay. Ima, sasa mengi tumeongea. Upande wa mahusiano uko vipi? Una mpenzi kwa sasa? Una ndoto za kupata mpenzi? Hiyo kwanza sikutegemea swali kama hiyo. Kwa maana hiyo sasa hapa najibu kama sijui nisemeje, lakini kwa sasa sina ndoto za kupata mpenzi, ndoa. Ndoto zipo, ndoto zipo, ila acha kwanza nitafute hela. Msikilizaji, hii ni Bongo FM, tupo live kabisa kwenye High Table na nazungumza na Emmanuel Mzena hapa. Nimemuuliza swali kidogo la kuhusu natamani kupata mpenzi. Naam, mama. Ima alizaliwa na hali hii au ilikuwa vipi? Lakini pia ulipokeaje ulipoona sasa kwamba ana hali ya ulemavu wake? Wakati ninajifungua
nilipata changamoto kidogo ikapelekea Emmanuel akapata cerebral palsy. Na ulijisikiaje kumwona mtoto akiwa na hali hiyo kwa mara ya kwanza ulipogundua na kuambiwa na madaktari? Baada ya kupata hizi taarifa, kwa kweli kama mzazi nilishtuka. Nilipata hofu kwamba nitawezaje kumlea mtoto ambaye kutokana na maelezo ya daktari alisema kwamba ni tatizo ambalo ni la kudumu, yani halitibiki. Kwa itabidi nimlee jinsi nitakavyoshauriwa na madaktari. Ndio. Na Ima sasa hivi amesoma, amefika mpaka chuo kikuu na alipata nafasi pia ya kuzungumza na rais, akazungumza naye mambo mengi. Kama mzazi ulipokeaje ile taarifa uliposikia na kumwona mwanao akiwa anazungumza na rais? Kwa kweli kama mzazi nilifurahi, nilijisikia vizuri kwa sababu kupata ile nafasi ni nafasi adimu kwa kweli, na kuzingatia kwa changamoto ya mtoto wangu, ni mtoto mwenye ulemavu. Nilipoambiwa kwamba Mheshimiwa Rais ameonana na mtoto wangu, nilifurahi sana. Naam. Safi. Na una kitu gani ambacho unatamani kuambia wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu? Mimi ningependa kuwashauri wazazi wenye watoto wenye ulemavu kwamba wasione aibu, wasiwafiche watoto wao, watafute namna ya kuwasaidia, kwa sababu ulemavu sio laana. Ni tatizo tu ambalo anaweza kalipata mtu yoyote. Kwa hiyo wawape upendo, wajitahidi kuwapeleka shule, kwa sababu watoto wenye ulemavu kitu ambacho kitaweza kuwasaidia ni elimu. Mtoto mwenye ulemavu akielimishwa ataweza hata mwenyewe kujisaidia hapo baadaye. Mtoto mwenye ulemavu yani hahitaji huruma, anahitaji upendo, anatakiwa kuonyeshwa kwamba hata yeye anaweza. Kwa anatakiwa Ima ni mtu wa namna gani anapokuwa nyumbani? Ni mtu wa aina gani anapokuwa nyumbani? Emmanuel ni kijana ambaye ana upendo, ni mtu ambaye yani muda mwingi huwa ana furaha. Ukimkuta yani hana furaha, basi labda umemkwaza au mtu amemkosea. Lakini ni mtu ambaye ni mtoto msikivu, anapenda kusikiliza nyimbo za dini, anasikiliza wazazi, anamsikiliza mdogo wake. Na ni mtoto ambaye anapenda sana kuangalia mpira. Kwa timu hapa nyumbani yeye ni mshabiki wa Simba, na timu za Ulaya yeye ni mshabiki wa Man City. Ikifungwa Simba au Man City, Ima anakuaje hapa ndani? Kwa kweli ikifungwa Simba anasikitika. Anasikitika sana, yani haongei na mtu. Na ikifungwa Man City naye anasikitika sana. Anasikitika sana. Mama, mimi nikushukuru sana na nikuencourage sana kwamba watu wenye ulemavu tuna uwezo mkubwa sana. Kwa mfano mimi mwenyewe ambaye naongea na wewe, unaweza ukaniona ni mtu ambaye nina ulemavu, lakini ni mwajiriwa kabisa serikalini, nafanya Bongo FM, lakini pia ni DJ, napiga muziki, club kawaida na vitu vingine vingi. Kwa hiyo Ima naamini atafika mbali na anaweza akafanya vitu vikubwa sana kama alivyokuambia ana taasisi yake. Nadhani wewe ni miongoni wa ambao mnaifahamu ndoto yake tangia hapo anaanza na vitu vingine. Kwa hiyo ni kuencourage, na kuna siku tutakuja kukaa hapa mezani na kusimuliana yale mafanikio ambayo Ima ameyafanya. Ni mama yangu wakati anapata changamoto kama hii, mimi nilipata kidogo changamoto yani nani ukubwani. Kwa mama alikuwa ana feel bad. Yani unajua ni mtu ambaye hajawahi kuwa poa mpaka aliposikia nimefika hapa nilipo.
Kwa hiyo unachokizungumza mimi nakuelewa sana, kwa sababu kuna situations zingine niliziobserve. Mama alikuwa hataki hata nishike yani maji hivi, yani nikishika chochote anaona mwanawe nitaumia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kuencourage, na kuna siku tutakata furahia mafanikio ya Ima kwa pamoja. Nakushukuru sana. Asante sana. Sawa. Bana, safi. Sasa hivi niko na mdogo wake Ima, naye nazungumza naye mambo machache kidogo kwa ajili ya kuendelea kumfahamu Ima. Oa, inakuaje? Kama kaa. Unaitwa nani? Mimi kwa majina naitwa John Isaac, ni mdogo wake na Emmanuel Paul. Oh yeah. Na kuona Gen Z na umepiga kitabu kidogo. Kitabu kipo. Okay. Sasa Ima ni mtu wa namna gani kama mdogo wake unavyomfahamu? Kaka yangu ni mtu fresh, kwa poa. Ni mtu ambaye honestly ana upendo, ana ile biasness kwamba sijui ya kuchukia au nini. Kila mtu atakayekuja mbele yake anampenda. Kitu gani ambacho ukifanya Ima atakumind daima? Vipo vingi. Kimoja wapo kikuu, yani hicho kimzingua mwanangu, yani ile anakumind kweli kwa kweli. Dharau. Kimdharau tu yani hapo ishi na kwa tofauti kabisa. Imewahi kutokea ukazinguana naye? Si mara moja, si mara mbili, hizo zipo. Ima anaanzisha taasisi, ana mpango, ana ndoto ya kuanzisha taasisi. Wewe unajua nini kuhusiana na hizo ndoto zake? In short, yani ever since the beginning, yani ile issue yote alikuwa anani brief kidogo. Hasa ilipotokea nafasi ya kuonana Mheshimiwa Rais, ndio pale tulipoanza kuona mwanga. Yeah. Mpaka sasa hivi mpo watu gani? Mimi sijui mengi sana, ila in brief najua tumefikia hatua moja ambao ni bado kidogo sana mpaka tufanikiwe kufika kwenye piki yetu ambayo tumepanga. Naam. Ima anashabikia Simba pamoja na Manchester City. Wewe uko timu gani? Kwa Bongo na Munga mkono, sisi wote wananiliwa Simbazi. Oho. Nje wote tumetokea Manchester, mimi niko mpinzani. United. Yeah, mimi bingwa muda wote bwana. Au sio? Yeah. Huwa inatokeaje pale ikicheza Man U na Man City huko ndani? Minuno, ugomvi, tuongei. Amuri. Kula tunakula bwana. Sasa wewe una kitu gani ambacho unafikiri unaweza ukashare na washikaji ambao wanapita labda wanadharau watu wenye ulemavu, wanawachukulia poa na vitu vingine kama hivyo? Wewe una nini cha kuambia? Ushauri wangu, maoni yangu ni kwamba discrimination juu ya watu wenye ulemavu si mzuri kabisa. Mimi binafsi sijawahi kumuona kakangu kwamba ana disability. Yeye mwenyewe anajua tunavyoishi ni kama ni wote, naona kama tuko sawa. Yeah. Ushauri wangu kwa jamii, wasiwa discriminate watu wenye shida ambao kama nao kakangu. Wao waungane nao, share mawazo, wawape nafasi, maana deep down wana mengi sana na thinking capacity yao inakuwa ni kubwa kuzidi ya kwetu sisi. Kumbe? Ndio. Asante sana. Tisha mwanangu. Hii tayari. Tuko vizuri, tuko shwari. Bana, sasa hivi niko na kaka yake, rafiki yake, mshikaji wake Naima. Nazungumza naye pia na yeye machache ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda poa. Atajitambulisha anaitwa nani, au vibana. Inakuaje bro? Safi kaka. Kama kawa? Kama kawaida. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Salvatore Jeremia Mwakamele, ni rafiki wa karibu wa Emmanuel Paul Mzena. Hadi jina unalijua, Emmanuel Paul Mzena, majina matatu mzee wangu. Sasa tumeongea vingi na familia. Ni vitu gani vikubwa ambavyo Ima anavifanya au na feel proud kama rafiki? Vitu ambavyo anavifanya Ima ambao mimi mwenyewe najivunia kwamba kuwa naye karibu, kuwa kama rafiki yake. Ni thick capacity yake, uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kujadili mambo na kung'amua mambo vizuri. Na nimekuwa naye karibu kuanzia shule ya sekondari Benjamin William Mkapa. Ndio. Niko naye karibu kusoma kombi moja, tukatoka hapo tukaenda Tumaini University ambayo sasa hivi ni Dar es Salaam Tumaini University. Nimesoma naye kozi moja. Kwa hiyo mpaka hatua kielimu mpaka sasa hivi tumeenda kumaliza chuo kikuu. Mimi najivunia sana kwa sababu kwa hali yake ilivyo na mapambano yanavyoenda na mpaka anaweza kuhitimu na kupata shahada yake ya usimamizi wa rasilimali watu, resource management. Mimi ni nzuri sana kuona nafika hatua hiyo. Wakati yupo chuo, discussion zile maisha yake ya chuo yalikuwa vipi? Yalikuwa kawaida. Mapokezi ya Ima yalikuwa makubwa sana. Kwa sababu wenzetu darasani hakuwa na ile si tumbagui yuko hivi, alikuwa ni mshikaji wa kila mtu darasani.
Yaani mpaka inafika hatua kila group linatamani kuwa na Ima, kwa sababu kama unavyojua chuoni mijadala ni mingi sana. Ukipewa kazi tunafanya discussions hapa na pale, na ukiwa na mtu kama Ima unakuwa umewini, kwa sababu hawezi kuandika, lakini kwenye uwezo wa kufikiri na kung'amua mambo na kuweza kuelewa vitu na kuvielezea yuko vizuri sana Emmanuel. Oh yeah. Ina maana ile siku ambayo alikutana na rais wewe ulikuwa naye pia? Yeah, tulikuwa pamoja. Nipe situation yake, yani hali yake ilikuwa vipi alipokutana naye? Ilikuwa ni safari fulani nzuri sana kusisimua. Kwa sababu tuliambiwa rais anakuja. Kwa hiyo mapokeo yake yalikuwa makubwa, sema hivi ni kweli anaweza akaja kweli sisi vijana wa Tanzania wa hali ya chini, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaweza akafika shuleni kwetu na kaongea na sisi. Ilipangwa hii? Yaani akutane naye? Ya, safari ilianza pale ambapo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2019 ilikuwa ni birthday ya Mheshimiwa Rais na ilifanyika pale pale Benjamin Mkapa. Na alipofanyika Benjamin Mkapa tukafanya pale rudia mwaka wa 2019 22. Sawa, rudia. Ya, ilikuwa ni safari ndefu. Tuanzie hapo kwenye nani, kwenye ilikuwa safari ilikuwa mwaka gani? Ya, safari ilianza pale tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ilifanyika pale Benjamin Mkapa. Na kwa siku hiyo kwa sababu shule yetu ina mchanganyiko ya wanafunzi wenye mahitaji maalum pia na wanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo wanafunzi wa mahitaji maalum walipewa kipaumbele kuweza kukaa pale mbele kukata keki. Nadhani hiyo siku Mheshimiwa Rais alikuwa Ikulu na alikuwa anafuatilia tukio mubashara kabisa. Alipata kumuona Emmanuel Paul Mzena kwenye tukio la ukataji wa keki na ilipigwa simu, nakumbuka ni mtangazaji wa shirika la habari Tanzania TBC Shamimu yule. Ilipigwa simu pale kutoka moja kwa moja Ikulu. Na Mheshimiwa Rais alifurahi sana kuona wanafunzi wenye mahitaji maalum wakisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na mtu wa pekee ambaye alifurahi kumuona ni ndugu yangu Emmanuel Paul Mzena. Na akatoa ahadi kwamba atakuja Benjamin Mkapa. Na namshukuru Mungu, ahadi ilitimia. Aliweza kufika Benjamin William Mkapa High School na tukaweza kuonana naye. Amesema ana ndoto za kuanzisha taasisi. Nadhani ni rafiki yake wa karibu sana. Ametueleza kwa ufupi. Wewe unajua nini zaidi kuhusiana na taasisi yake? Taasisi yake inaitwa Emmanuel Support Disabled Foundation. Yaani kwa kuweza kuwasaidia walemavu au watu wenye mahitaji maalum kama wako wake wasikae ndani, waweze kupata haki ya kupata elimu na mahitaji mengine ya msingi, na wasiweze kubaguliwa na jamii. Jamii wachukulie watu wa kawaida ni watu wa kawaida kuishi nao vizuri. Kwa hiyo taasisi ipo kwenye hatua nzuri, ipo kwenye hatua za mwisho kabisa za usajili, ambao siku chache baadaye inaweza ikawa imesajiliwa kamili na kuweza kupata cheti cha taasisi. Mpo kwenye hatua gani ya kiusajili? Tumevuka hatua zote muhimu. Tumeshaweza kuonana na afisa maendeleo ya jamii kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya mkoa jijini Dar es Salaam, na tukafika vile vile wizarani kule Dodoma, chuo cha UDOM kule. Tuweza kuonana na maafisa wale na tumefika hatua nzuri, na ni hatua za mwisho kabisa ambazo kukamilisha kuweza kupata approval na cheti kiweze kutoka na tuweze kupata na taasisi iwe imesajiliwa kabisa. Wow, hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ikianza kukamilika, nadhani mmekutana wote viongozi, unadhani kitu cha kwanza ambacho mtaenda kukifanya ni nini? Kitu cha kwanza ambacho tumeplan kuweza kukifanya ni kuweza, najua Tanzania ni kubwa, lakini kwa uwezo wa Mungu tutagusa mikoa na wilaya mbalimbali kuweza kupata takwimu kwa kusaidiana na viongozi, labda wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wa maafisa watendaji wa kata, kuweza kupata ile hesabu ya statistics vizuri kwamba kwenye kata hii kuna walemavu wangapi. Tukiweza kupata ile, tuweze kujua mahitaji yao ya msingi ni yapi. Tukishapata mahitaji yao ya msingi ni wapi, na sisi kama taasisi tuweze kuwasaidia ndugu zetu wenye uhitaji maalum, na hasa kipaumbele kikubwa ambacho tunakitamani hasa wale waliofungiwa ndani ambao jamii naona hawezi kupata elimu, waweze kupata elimu kama Emmanuel Paul Mzena aweze kufika chuo kikuu kama Emmanuel. Kuna washikaji ambao wapo wakikuona mtu mwenye ulemavu
mfano ilivyo Kariakoo au wapi, wameshakariri kwamba ni mtu mwenye ulemavu ni mtu wa kuomba tu. Anaenda, unaweza kufika sehemu kuna muda unaambiwa mimi sina hela hapa au vipi, au na vitu vingine kama hivyo, yani dharau za tofauti na mitazamo hasi. Una nini ambacho unaweza ukashare nao? Naweza kushare na jamii ya Tanzania kwamba wasichukulie poa watu wenye ulemavu. Kuna vitu ambavyo wenyewe hawawezi kufanya, ndugu zetu wenye changamoto za ulemavu wanaweza kufanya. Kwa waondoe fikra hasi kichwani mwao kwamba watu walemavu ni watu wa kuomba ambao waliwezi. Kwa mfano mzuri, mimi rafiki yangu Emmanuel Paul Mzena, kama nilivyokuambia hapo awali, ana uwezo mkubwa sana kufikiri na kung'amua mambo. Kwa kuna baadhi ya vitu tukidiscuss, napata ushauri kutoka kwake na nikifanya vina happen. Okay. Hilo ni jambo zuri sana. Na mimi ni washauri pia kwenye taasisi hapo, ikitokea inaanza, natamani kuona idadi ya watu wenye ulemavu wanaoomba barabarani ipungue kama sio kuisha kabisa. Inawezekana jamii inawachukulia watu wenye ulemavu ni watu wa kuomba kwa sababu watu wengi wako barabarani, si ndio? Lakini mkiwa na mikakati ya kuhakikisha mnawapunguza na kuwaondoa kabisa watu wanaoomba barabarani, itakuwa poa. Na namna gani mnaweza mkafanya? Kwa mfano kutoa elimu hizo, kuna 2% za mikopo, kuna kuwapa mitaji na vitu vingine vingi ambavyo wenyewe mtaona inafaa. Otherwise tumemaliza.